Vijana wetu ambao umepea chifu, kuna kitu naita waikarakaria. Sino, unasemaje kizungu? Waikarakaria. Karabati, ana amefanya nzuri. Tunashukuru kwamba ulipea yeye na hiyo kiti. Wacha endelea kushikilia na uhakikishe kwamba haya ama Antoinette. Ikina kitu gani tie? Taribo. Yani ese yeye benama gendro kadogo kurak. Tuko ligi mwanja boy. Amaruta gete. Igo.